Sasa iko hivi. Na lazima tutafute kikosi. After Mapesa kuingia, juu mimi najua ataingia. Sasa unataka tu expert kikosi. Na kitu ya kwanza ni lazima tutarinda kura za Mapesa. Hiyo ni kawaida hiyo. Si ni kawaida? Hiyo ndio kawaida. Alafu sisi si wahubiri. Si ndio? Si ni wale wabaya. So hata watu tutakuwa tunawaforce kuvote ya Mapesa. Watu mavu. Ni maboys. Vuta hiyo kitu karibu. Hii kiti. Lakini unaongeza hiyo kitu ndio comment chokesha kubeba kuleta hapa. Kubeba vitu za wanao unaiba nini hapo? Alafu umekuja na nini? Baridi peke yake. Manze. Si umetupata na jiko tukiota. Uko ni konoma uko. Kiaje. Baridi. Sio baridi tena. Wanakuja vitu vingine havina nini. Unasikia hiyo story? Niko na chapia hii story iko hivi. Lazima tutawinda ama tutadefend kura za Mapesa. Si ndio? Na lazima tutaforce kila mzee avotie nani? Mapesa. Si tafadhali. Hiyo ni sheria. Unaona? Ndio Mapesa akiingia, si ni sisi tutakuwa sema hii mtaa. Bas. Na si ndio tutakuwa kusema. Si hiyo tu mambo ya kuenda tunabeba tu vitu kama utu unaimba. Hapana. Biashara iko hivi. Kani ni madawa ni sisi tutakuwa tunapesa. Kila kitu utakuwa kwetu. So kama hapa tunachoma. Si ndio? Hatutaji vitu kama hivi. Nini? Hii ni ufala hii. Unajua unaweza beba, unaweza enda na gari kama V8 hivi. Tao ukose parking uichome. Juu umekosa parking ya V8 na hakuna mahali watu watakupeleka. Tutakuwa tumefika hapo hiyo level. Ndio, kwani pesa ni mingi bana. unachoma gari, mara hiyo hapa na ingie. Unaiticha Kasubaru. Unaweza nipea Kasubaru kakwenda ganako mtaa. Bora tu gavana aingie. Kura kwa gavana. Kura kwa gavana. Na sio tafadhali. Hiyo ni sheria. Lazima. Mmecha yota ati timu kama hii gavana akiwezwa kweli? Hakuna kitu tuna mabunduki, magari, yani sisi tuko na kila kitu. Roho ya unyama, tuko na kila kitu. Kwani kuna mtu ako na ya utu hapa? Hakuna. Ndio maana nasema gavana kushindwa haiwezekani, sio raundi. Naomba nisamehe tu. Kama ningejua haya yote atanifanyikia, sigejiingiza kwa hii mambo ya campaign na politics. I wish I knew. Nilisahau familia yangu juu ya kazi ya politics. Hello? Hello? Wasam, niko
niko sawa. Endelea tu. Bado niko kwa nyumba. Oh. Karibu sana. Asante. Okay. Unaona sasa? Lakini badala hiyo story yote, ni lazima tukue tunafikiria mambo ya job, si ndio? Na lazima tukue na mission. One thing. Tulia nani? Keep. Na neighbor. Unaona? Kuna haka kadiri. Na hata kwanza G nasikia ati alipata pesa. Na kare kademu kari na makarao. So lazima keep na neighbor. Waende kwa hizo police stations kwa area. Unaona? Wajaribu kusaka nani? Kusaka huyo demu. Au sio? Mimi na hii bogi nyingine kuna vile tutaelekea wapi? Kuna manyumbani. Unaona? Ndio angalau tujue. Bora tu Mapesa ingie. Na kuna threat moja. Unajua threat ni bibi tu. Mmoja kweli. Hebu imagine. Threat ya Mapesa kupata kiti ni huyu bibi. Huyo bibi. So the best thing ni tusake huyo bibi na watoi tukiwa baba tu hivi. Mapesa yako ndani. Ati bibi ndio atakosa tukosa V8. Hapana. Hiyo hapana. Yaani tunaenda kumaliza wale kushikamata kuleta. Kulingana, unajua G alipata pesa. Hiyo ni kawaida, si ndio? Yeah. So hako ni vizuri tukapige. Lakini sijui hao watoto. Although Mapesa anaweza sema tuwapeleke kwa live. Unajua sasa hii G sasa anaonekana kama ako juu yetu sana. Tumalize tumdaboi. Lakini deal ni deal. Unaona? Yeah. Kuna vile tu anaweza cheza kaa wana hata G tucheze kasi tubaki na pesa. But the best thing ni tufanye hivi. Kwanza nyinyi mtafutia ako kwa bibi mkimuona hiyo kisi muone ni kupiga tu masimu. Sawa. Si sawa? Yeah. Mimi na Benten na Debu tuchomoke. Koma ni bani, si ndio? Naona hiyo mission ikiwa sawa. Haiko free. Pamoja. Sasa si tutoke hivyo. Ishieni. Sawa. Guys. Si kismat. Pamoja. Sisi tunacheza kasi sisi. Si ndio? Tunaenda huko mali. Kusaka watu. Au sio? Guys. Munielewe tu wanangu. Tunakuelewa lakini sasa. Hai. Mama kanana, acha nichukue. Hello. Niko salama. Hata ni missed call yako nimeona. Umenipigia nikiongea na Mama Sam. Sawa. Lakini wewe kwanza jichunge sana. Najua penye kuko. Yeah? You take care of yourself. Kwa sababu kama hautakuwa ukiona tu siku nzuri wewe usikuje please. Okay. Wewe utaona tu penye kuko. Usilisk. Sawa? Okay. Niko tu nyumbani. Usijali. Nakuja. Poa. Sasa, sikizeni mama. Hiyo shida yenu nimesikia na waelewa. Nitasolve. Mama kanana amenipigia. Nataka nikimbie kwake, niende nimsaidie. Utuache huku. Nitakuja. Niende nimsaidie. So mnajua mama kanana
Ni saa hii ndio anahitaji marafiki wengi. Hey mom, after kukuexplainia yote unataka kuenda. Sasa unajua security yetu vile iko, alafu uende utuache. Najua hakuna kitu mbaya inaweza wafanyikia. Ushika. Hakuna kitu mbaya inaweza wafanyikia. Nitakuta. Staka. Nimemwambia na hadi hataki kusikia. Can't stop this car. You know you should go to church. I'm not happy. These days at a church huendi. Ni nini baya? What is going on? Stop this car. Sasa fanyeni hivi. Hakuna kitu mbaya anaweza wafanyikia. Mtaingia kwa nyumba, muifunge, msitoke. Mtu akikuta mnipigie simu. Sasa tutapiga simu tukiwa tushakufa mama. Wachana na hiyo story. Mtu tu akifika mnipigie simu. Sitaka kitoko tu nitafika. Yaani sasa nimeshamsitu. Kucha funga gate. Kucha mimi. Sasa hizi jamaa Mike sijui kilienda na kwa babake. Ani babake akaona pesa ngapi? Ani ufala tu akaona hata fanyi kampeni hata ana kitu. Sina haja sikenini ulimu. Nayo jamaa inajiita hizo ufala simu waingi. Kanana nako kalijifanya nimebaga kujitolea mtoto. Majida ni nini? Si hata afadhali ningeletea huyo mtoto nile tukae na yeye anipe company juu kanana ni fala aizo na yeye ujinga simu. Sasa ama nikipigia nisikie kama simu ndio. Kai iko na credit. Hello. Sawa, unipigie ukirudi. Sawa. Sasa hivi jamaa company sasa sasa kabaridi kameshika. Sasa tutafanya nini? I think nitaoa mimi. Mimi ufala kukaa peke yangu sita. Nitaoa, hii baridi itaniua. Hata hizi jamaa tukivuta at least kikwenda nichangamsha na nivuta bangi, napiga mavitu. At least hiyo time. Nimemisa hizo. Kai. Si Mungu tu akusaidia hizo mani urudi tupige sherehe. Yes, because of you. No. Yes. You are here pretending to be all perfect. Yes. It was her. You remember, it was her. Unafikiria wewe ndio mzuri sana? Have I not been here for you? Have I not provided everything you need for you? Kana mimi nakwambia pesa imeenda. I'm not joking. Hata unaumia juu ya kujistress na mambo. Mimi nakwambia pesa imeenda. Provided everything you need for you. Have I not? Have I not provided for? How dare you call this? How dare you? Don't push me. Don't push me. Don't push me. Don't push me. Don't you fight. No. Don't push me. Juu fala anaitwa hiki kijamaa. Akizitoka kwa babake. Babake akona pesa lakini hatutambui pesa ya babake. Sio nataka kutupige sherehe huku wasichana. Kila kitu. Sasa kumekauka sana. Tabangi sina. Ndafanya nini wala? Ama niende kwa kina hizo. Lakini akina hizo nitapata mamake hapo aanze kufala. Lakini naweza enda kwa kina Mike.
nimpate. Silikuwa umenielezea kwao. Sisi huyu anakuja kunywa maji. Huyu. Naona kaa Wacha kumwangalia huyu. Yeah. Uko sure ni yeye? Ni yeye bana. Sasa ule jamaa mwe tulipunia ile miti. Kwa nini hakutulipa? Poa sana. Aki wewe. Tuambie. Tafuta namba yake. Niko. Umefika kwa kina mama Mike? Si tumemuona mama Mike, tumemuona. Na ni yeye, Aki ni yeye. Hata sawa, acha tumfuate. Hizo kinanipea kampani vizuri. Hata nikikoza hizo pata kanana. Sasa baada nikae hapa ufala, kuna baridi. Bali tu niende kwa kina Kai. Lakini hao majamaa mimi ndo bado naogopa. Si wali ni maka mpaka uso. Hapana. Isipokuwa ni ile chui. The one who's getting hurt. Umekosa nini? I'm the one who ends up getting hurt. Umekosa nini? Just listen to how proud you are. Umekosa nini? Unaenda wapi? Nafikiri unaenda wapi? Unaenda wapi? Wewe ni nani? Ili usinijue. Tafanya aje? Ile ni bendera ya nabii.